kuhusu masoko. Namshukuru sana Bwana Mato, aeleza sana opportunities nyingi, fursa nyingi ambazo zipo kwenye hii sekta. Lakini bado tunakuwa kwamba tuko segmented. Hatujui kwamba hiyo fursa tunaifikiaje. Sa huu mmoja mimi ninachoona na ushauri wangu, tufikirie kwamba jinsi gani utafungua masoko. Na watu wengi hapa wanaweza kawa na wana miti tayari iko tayari kuvuna. Lakini jinsi gani watavuna na nani atanunua? Hiyo taarifa ikitolewa kule kwenye kuna huu mmoja tunaoongelea, ingeweza kutusaidia sana. Pia kuna umuhimu wa umoja kwenye changamoto. Vile vile wakati wa raha na matatizo na changamoto, huu umoja lazima uwepo. Na sasa kuna mfumo gani ambao hizi taarifa za moto, kichaa na kadhalika zinafikia watu? Niwape tu mfano mzuri. Let's say mimi nimewekeza kwenye kijiji cha Wino kana bwanangu Mbilinyi na moto umetokea. Ni jinsi gani mimi naweza nikazipata hizo taarifa? Labda niko mbali na niko sehemu fulani. Lakini tukiwa na mfumo ambao patikana ndani ya huo umoja, ni mlipuko, taarifa kwa mlipuko wa magonjwa na wadudu. Kunatokeaga sana hizi vitu kwamba kuna ugonjwa sehemu fulani na unaona kabisa na unahama. Lakini nani anatoa hizo taarifa? Jamani, watu wa Tafori, kuna changamoto hii tunaipitia, wadudu, mlipuko wa madudu sehemu fulani. Na hizi tukiwa tuna huu umoja, naweza hata tukasaidia tuka trace umetokea wapi na wawekezaji wangapi wamepata. Hata hiyo kwa vijiji nao wanaweza wakawa wanatusaidia kwamba hivi vitu vinatokea. Kuendelea hapo, ushawishi na utetezi. Yaani kuna changamoto za VAT hizo kwa nazoongelea bwana Mbilinyi hapa. Kuna namna ya kuziveko zote kwamba zote ziwe kwa pamoja. Sio kwa changamoto za Wino tu, inaweza kawa ni changamoto za Tanzania nzima. Lakini kuna namna ya kuziweka na kuzipeleka kwa serikali. Tunashukuru na fursa hii kwamba watumishi wetu wa serikali wako hapa, lakini ni muhimu sana tuwe tumeziweka vizuri na tukazipeleka kwamba tupate ule ufumbuzi zaidi. Hapo pia hii imeongelewa sana pia serikali kuwafikia kiurahisi. Bila kuchukua muda sana, niende tu kwenye azimio yangu. Wawekezaji waangalie namna ya kutengeneza mtandao. Uzuri sana tuko hapa, kuna yeye register pale, kila mtu ameweka jina lake. Tunaweza tukatumiana hizi taarifa za awali za sasa hizi, kama mkutano umekuaje na kinachofuatia ni nini. Lakini inabidi sana wawekezaji waamue wenyewe sasa kwamba tutafanyaje. Ni kwamba tutasubiri tena mwakani event kama hii, au tutaonana tena baada ya miezi mitatu, au tutatengeneza mfumo gani? Bila kusema mambo mengi sana, niseme tu hiyo ndio nilikuwa wasilisho yangu, na I hope kwamba hii discussion leo inaweza kusaidia way forward. Kama alivyosema Barego, ni kweli hivi ideas na zote ziwepo, lakini sasa tuwe na practicality. Tunaendaje kutoka hapa? Asanteni sana. Anashukuru sana Mwakasungula, nafikiri umetupa direction ya tunakotaka kwenda. Ningeomba tupause kidogo, rasi wa Iringa, kuna kitu nilitaka kusema kabla ya break, nisingependa nikunyima hiyo nafasi. Wakati tunatafakari jinsi ya way forward kwa umoja wetu, basi utuletee mawili matatu. Karibu tafadhali. Ndugu mwezeshaji, mimi naitwa Dr. Guliama, namwakilisha RAS Iringa. Mambo mengi alishagusia mkurugenzi, lakini nitaka tunisisitize mambo machache, hasa kwenye fire management. Kuna mzungumzaji mmoja aligusia tunahitaji kutengeneza sahili nyingine nyingi. Sasa kwenye swala lile, nikataka tu nitoe ufafanuzi. Sahili ni shamba la serikali, na serikali tayari tumeona limefanya jitihada mbalimbali za kutengeneza mashamba mengine. Kwa mfano hilo shamba la Silayo, lakini kuna shamba la Wino na mingine mengi yanakuja. Lakini jambo la pili, kwenye management ya fire kwenye sao hili, tayari kuna gari la zimamoto limeshanunuliwa, lakini lile gari halifanyi kazi kwenye shamba la sao hili peke yake. Pia kwenye vijiji vilivyoko jirani pia linasaidia kuzima huo moto. Lakini hatufanyi kazi na lile gari kwenye shamba la sao hili peke yake. Pia kikosi cha uokoaji
cha zimamoto kutoka Iringa mjini pia huwa kinasaidia kuzima moto kwenye maeneo yote ya mkoa wa Iringa. Kwa ni ushirikiano ambao upo kwa sababu tunajua swala la miti kwa mkoa wa Iringa ni very sensitive, tunashirikishana wote kwa pamoja kuhakikisha matukio kama hayo yakitokea tunachukua jitihada kuzima huo moto. Jambo la pili ambalo nilitaka nilizungumzie kwa sasa hivi mkakati wa mkoa ni ku make sure tusisubiri matukio ya moto yatokee. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, lakini leo tumepata modo nzuri kutoka kwa wenzetu wa Ruvuma Wino. Kwa hiyo na sisi tutaichukua, tutaendelea kuimprove ili tuweze kuispread kwenye mkoa wetu. Jambo la mwisho kwa wenzetu wawekezaji ambao nitaka pia niliseme hapa, mkoa tayari umeanzisha kitengo maalum cha kuwasaidia wawekezaji. Kinaitwa Regional Investment Facilitation Office. Kile kitengo tayari tuna wataalamu experience wako pale. Kazi yao wao ni kupokea challenge na kuzitafutia ufumbuzi immediate. Hatuhitaji zile taratibu za kiserikali kwa sababu tunajua ni ndefu, lakini tumeona to create hiyo team ili kuwasaidia wawekezaji wote ndani ya mkoa. Jambo la mwisho kwenye issue za uwekezaji, tayari mkoa umezindua investment guide ambapo issue zote za kuwekeza ndani ya mkoa wa Iringa zinapatikana kwenye huo mwongozo. Na ukitaka kupata kwa urahisi unaingia kwenye website ya uwekezaji.iringa.go.tz, utakutana na vitu vyote ambavyo unaweza kuwekeza kwenye sekta ya maliasili na utalii. Mheshimiwa mwekezaji, naomba niwasilishe. Asante sana, tumpigie makofi. Nafikiri hivi ndivyo vitu ambavyo tunahitaji kwa sababu taarifa kama hii kwa mfano kwa wawekezaji. Nafikiri hata mimi ni mwekezaji mdogo, sikuwa nalijua hili. Kumbe kuna ofisi tayari ipo. Wow. Ni taarifa njema sana hiyo. Kwa hiyo nakushukuru sana mwakilishi wa RAS kwa kutupa taarifa hiyo. Lakini mkurugenzi wa Madaba, sio kwamba nilikuwa nimekusahau, nilikuwa nasubiri tu muda mwafaka utafika nikukaribishe. Kwa hiyo naomba nikukaribishe wakati tunaendelea kufikiria tunakuchat the way forward ya fora kama hizi ambazo tunakutana, tunajadiliana mambo yetu, tunaya push forward yanakwenda serikalini. Wakati tunaendelea ku digest hilo na kufikiria, pia kuna issue ya technical order au mwongozo wa kitaalamu namba 1 wa mwaka 2021, tutapitia baadaye very brief, lakini kukaribisha mkurugenzi. Najua fursa ziko nyingi sana kule. Sisi chuo kikuu cha Sokoine umetupa eneo kubwa sana kule, karibu hekta ya ndio tuko wilaya ya Madaba ya kijiji kinaitwa Ifinga. Wilaya wametupa eneo karibu hekta 10,000 kwa ajili ya shughuli za misitu, na itakuwa hasa kwanza mwanzoni itakuwa kwa ajili ya mafunzo, lakini baadaye itakuwa pia kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo tunataka kuzalisha motori nyingine kule, lakini pia pale mjini wametupatia eneo la kujenga kiwanda pale mjini. Pale kuna eneo ambalo tumepewa kama baadaye, kwa sababu sasa hivi tunapanda hatujafika mbali sana, hatujafika mbali sana hekta kama 600 tayari, lakini kiangalia eneo lilobaki ni kubwa sana. Lakini tunatarajia baada ya miaka 15 miaka 18 tutaanza kuvuna. Kwa hiyo then tusiwe tunapeleka mbali, tulete pale kwa ajili ya manufaa. Na tumeshirikiana nao vizuri sana, tumewekeza pia. Wananchi walihitaji vyoo, tumewajengea matundu ya vyoo na vitu kama hivyo pale, na tuko majirani na TFS. TFS ndio walikuwa wenyeji wetu wakati tunaanza pale, walituhifadhi mpaka tukapata kambi yetu. Kwa hiyo tunakwenda nao vizuri sana. Madaba ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo mkurugenzi, nimeona nitoa ya moyoni, lakini pia nikukaribishe basi. Flow ni ya kwako, karibu mkurugenzi. Asante sana, nikushukuru sana Dr. Samora. Ni kwa upande fulani ni kama umenifilisi hivi, lakini niseme tu kwanza, nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa FDT, nishukuru wizara kwa kuona umuhimu
wa kutuengage sisi wakurugenzi, mimi na wenzangu, serikali kwa ujumla katika forum hii. Kwa hiyo ni forum nzuri ambayo binafsi ni malango ya kwanza kuengage moja kwa moja na ndugu zetu sana wawekezaji. Kwa hiyo nawapongeza sana, ongeleni sana. Lakini jambo la pili, niwapongeze pia wawezeshaji wetu kwa namna ambavyo wametake through kwa kuanzia asubuhi ya leo mpaka jioni hii. Kimsingi kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kama viongozi. Wakati fulani msipokutana namna hii, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mnyororo huu, lakini tunakuwa hatuyafahamu. And at the end of the day, sasa ndio maana tunatafuta sababu ambayo inaweza ikatuleta hapa. Na alisema mkurugenzi Dr. Mwakaruka. Dr. Mwakaruka amesema wakati anajaribu kurespondi maswali mbalimbali kwamba pamoja na mambo yote ambayo tumeongea hapa, lakini kikubwa zaidi ndio sasa tumeanza. Kwa sababu huko nyuma back 2016 tulikuwa hatuna forum kama hii, kama serikali tulikuwa hatujakuwa engaged moja kwa moja. Kwa hiyo ni forum nzuri sana. Lakini mimi nijikite tu kwa kuwa halmashauri ya Madaba inapatikana mkoa wa Ruvuma, na ni halmashauri ambayo mimi nimepata fursa ya kuwa mwanzilishi pale miaka mitano hii, na eneo letu la Mlaba ni kama 6673.97. Kwa hiyo tuko Ruvuma pale, tunapakana na ndugu zetu wa Njombe, tuko mpakani pale, tunaanzia pale tunakwenda mpaka Songea mjini. Ni eneo ambalo ni very potential kwa hili ambalo tunalijadili hapa. Labda kwa kuwa muda ni mchache, niseme tu mimi nitajikita zaidi katika kujaribu kujinafasi na kuwapa positive energy ya eneo letu la kiutawala, kwamba tunawakaribisha kwa kiasi kikubwa wawekezaji lakini pia na wakulima. Kwa kifupi sana, sisi tumetenga eneo la wawekezaji lenye eneo la ukubwa hekta 7103 katika maeneo ya Wino, Mkongotema, Ifinga, lakini na halmashauri ya wilaya sisi wenyewe tuna hekta 518 za kwetu ambazo tulizipata kupitia kijiji cha Ifinga. Haya ni maeneo yote ambayo yanafaa sana kwa kilimo cha miti. Lakini jambo la pili ambalo ni la msingi sana, tuna eneo la hekta 400 ambazo tumetenga, ekari 400 ambazo tumetenga kama sehemu ya viwanda. Kwa maana tulijiandaa, yale maelekezo ya serikali ambayo tuliyapata tangu 2016-2017, sisi tulitake into account very seriously na tukaandaa na maeneo yapo. Na Dr. Samora amezungumzia lile eneo la ekari 100 ambalo tumewapatia chuo cha SUA, ni katika lile eneo ambalo ni mojawapo ya maeneo ambayo yako pale mjini kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni katika hali ya kuweka utayari wa kupokea wawekezaji katika sekta yenyewe, lakini pia katika sekta ya rafiki ya viwanda, kwa maana ya kwamba wawekezaji katika maeneo ya viwanda. Kwa hiyo tuna maeneo ambayo yapo, na bahati nzuri mkoa kwa niaba ya mkuu wa mkoa niseme kwa rasmi, niombe ruksa kwa rasmi hapa jirani, kwamba mkoa kama mkoa wa Ruvuma tuna gridi ya taifa kama wenzetu wa Njombe. Umeme upo wa kutosha na maji tunayo na serikali ipo iko kazini. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini pia nizungumzie swala la fursa. Uwepo wa TFS katika eneo letu na chuo cha SUA ni fursa kwenu nyinyi wawekezaji au kwenu nyinyi wakulima. Kwa sababu tunaamini kama Madaba tukiweza kupata processing industry za kutosha, walau 2-3 za kuanzia, tayari tutakuwa tumeisaidia sana halmashauri kuweza ku maximize revenue, lakini pia at the same time tunaweza sasa tukawa na quality service delivery kwa wananchi wetu maeneo yale, lakini pia na kwako wewe utakuwa umeongeza thamani yale mazao yako. Kwa hiyo tunaomba sana au tunawakaribisha sana wawekezaji katika maeneo hayo. Tunazo TGAs, wale Tree Growers Associations, ambazo wana umoja wao mzuri, na tunapata ushirikiano mkubwa sana kwa watu wa FDT na watu wa pandemic kibiashara, na tusaidia sana katika kuwakutanisha pamoja hawa watu.
Kwa hiyo kwa kifupi sana niseme tu kwamba ni sehemu ambayo ni nzuri na tunaendelea kuboresha changamoto mbalimbali tunazo ambazo zinawakuta nyinyi ndugu zetu. Zingine nimezisikia hapa nikajaribu kuziangalia katika eneo letu pia tunazo, lakini nyingine sisi tulishavuka tulishajaribu kuziondoa. Kwa hiyo karibuni sana na nishukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana. Genzi wa halmashauri ya Madaba, nafikiri ametueleza fursa ambazo bado zipo kule. Nafikiri kwa wale ambao bado tunaendelea kuwekeza, wale ambao tuko njiani na sisi wadogo wadogo ambao tunataka kujiongeza, nafikiri eneo la Madaba ni very very potential kwa ajili ya uwekezaji. Nashukuru, naona mikono inaendelea kuja juu. Asante, basi karibu. Karibu. Asante mwenyekiti. Nimeona na mimi ni jaribu kurespond kidogo kwenye baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunajadiliana session ya kwanza, na nitaenda moja kwa moja kwenye yale ambayo hayajaguswa. Kwa majina naitwa Ubisimbali, mimi ni bwana miti kwa taaluma. Ninasimamia idara ya ardhi na mali asili halmashauri ya wilaya Mufindi, na kwa leo nimekuja kama kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mufindi. Kuna issues ambazo nilizinote wakati wa majadiliano, nimeona ni respond kidogo, lakini mengine walishaongea wenzetu. Lakini kwa ufupi sana niombe niongezee moja au mawili kwenye masuala ya moto kichaa ama moto jamii kwa lugha nyingine. Jitihada za serikali mojawapo ambayo kwa wilaya Mufindi tunachokifanya ni kuifanya ajenda ya moto kichaa kuwa ajenda ya kudumu kwa msimu wa moto. Na tunachokifanya huwa tunashirikiana na kwa maana ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wataalamu wa halmashauri, huwa tunakwenda kufanya sensitization, kufanya uhamasishaji wa kuzuia moto kwenye vijiji, hasa vile vijiji ambavyo vinaonekana kuanzisha moto kwa kiasi kikubwa. Kumbe hapa ni moja ya serikali ilo na respond kwa moja ya washiriki aliyesema kwamba serikali haionyeshi msukumo kuhusiana na masuala haya. Lakini kwa wilaya Mufindi ile tumelifanya na huwa tunafanya kila mwanzoni mwa msimu wa moto. Lakini jingine, mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba tuliongelea pia masuala ya sheria. Tumemsifia sana mwenyekiti wa kijiji cha Wino wakati anatoa maelezo hapa, lakini almost yale yote ambayo aliyasema ama aliyataja, kwa muda sitataja, lakini kuna vitu ambavyo nimevigundua kwamba hajavitaja, lakini sisi kwa wilaya Mufindi tumeviweka. Nimeona niliseme, si ajabu inaweza ikawa imesaidia na kwa wengine. Mmoja wapo, sisi wilaya Mufindi vitu ambavyo tumeweka kwenye sheria ya hii, sasa ni sheria ya halmashauri kwa ngazi ya halmashauri, tumeweka kipengele kinachosema kwamba endapo moto utakuwa umetokea kwenye kijiji fulani na kama mtuhumiwa alianzisha huo moto hakupatikana, basi serikali ya kijiji wanatakiwa wawajibishwe. Na ili hapa tumeliweka kwa nini, mheshimiwa mwenyekiti? Sheria zetu hizo kwa wilaya Mufindi tulizitunga tangu mwaka 1986 na tukazifanyia amendment, tukazihuisha mwaka 2018. Baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya vijiji kwa asilimia kubwa watu wanaanzisha moto, halafu tukiwaambia kwamba wanatakiwa wamkamate yule aliyeanzisha ile achukuliwe hatua, huwa wanasema either hapatikani, ama akipatikana wanamuonyesha mtoto ama mzee kikongwe ili asiweze kuchukuliwa hatua. Kutokana na hilo sasa ndio tumeweka kipengele hicho kwenye sheria, na ushahidi tunao, tumeshawahi kuwakamata wenye viti na vijiji, kwa sababu viongozi ama serikali ya kijiji tunaosema wako 25, na kadiri ya taratibu za serikali huwa wanatoka kila kitongoji. Kumbe tunaashumu kwamba haiwezekani wawakilishi kutoka kwenye vitongoji vyote hao wasijue kwamba moto amewanzisha nani. Kumbe imeshawahi kukamata mwenyekiti na mtendaji wakawekwa ndani, na baada ya hapo wakafanya utaratibu akapatikana hao ambao wanaanzisha moto. Kumbe ili hapa nilikuwa nafikiri kwamba ni vizuri likawekwa ili
ili hawa wanaoanzisha moto wasifikiri kwamba wanaweza kawaficha kirahisi rahisi hivi, kwa sababu ipo kabisa kwenye sheria. Lakini jingine kwa hili, si tumeweka utaratibu kwamba wanaopanda miti ni vizuri zaidi wakapanda maeneo sehemu moja kiurahisi zaidi. Kama wamepanda sehemu moja, ni rahisi kufanya kutengeneza fire line ama kutengeneza compartmentation, ama kwa sababu ndani ya kijiji wanajua kabisa kwamba hilo eneo ni kwa ajili ya upandaji wa miti. Kwa maneno mengine, moto kutokea inakuwa ni ngumu. Kumbe sisi na hiyo tumeweka kama utaratibu na tumeona inasaidia. Lakini jingine, mwenyekiti, naomba niende tu haraka haraka, jambo jingine ambalo halijawa responded. Kuna mmoja kati ya walioongea alisema ni vizuri zaidi tunapopima maeneo na kutoa hati miliki za kimila, nadhani zinatakiwa kuwe na beacons ziwekwe. Alitoa ushauri kwamba tuweke beacons badala kuweka, nadhani alitaja mikatani. Labda kwa uzoefu sisi tuliokuwa nao, sisi watu tunafanya sana hiyo kazi ya urasimishaji, kwa maana ya kutoa hati miliki za kimila. Kwa mfano, ndani ya miezi sita iliyopita tulitoa hati karibu 2500 kwa kwenye halmashauri yetu. Na kinachofanyika ni kwamba kwa sababu hizo kazi asilimia kubwa tunafanya kupitia wadau mbalimbali. Kuna Pelham Tanzania, kuna watu wa Mkurabita, kuna WWF na wengine. Wao huwa nakuwa na masharti kwamba wao kazi yao ni kufacilitate zoezi la kupima. Na kama kuweka beacons huwa anaweka kwenye maeneo ya taasisi kama shule ama zahanati ama hospitali ama vituo vya afya. Kumbe kwa haya maeneo mengine inatakiwa yule muhusika mwenyewe mwenye shamba anatakiwa afanye contribution ili kuweka hizo beacons. Kumbe hii hapa nadhani ni vizuri zaidi sisi kama wawekezaji tukijua umuhimu wa kuwa na mipaka halisi, nadhani kuna kila sababu ya kuchangia ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatekeleza hicho ambacho tumekipanga. Lakini jingine la mwisho, mheshimiwa mwenyekiti, nakumbuka kuna mjumbe mmoja hapa alitoa wazo la kwamba kila halmashauri kuwe na maeneo ya uwekezaji. Of course wenzangu wengine wameshasema hapa, lakini kwa mimi hapa kwa wilaya Mufindi naomba niseme kwamba maeneo yapo, na hasa ni kupitia kwenye land use plans, mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kuna maeneo kwenye vijiji ambayo yamesha rasimishwa ama kutengwa rasmi kwa ajili ya upandaji wa miti. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kwa kuwa hapa kuna wawekezaji wengi na nimewasikia wengine wakijitambulisha kwamba wanawekeza Mufindi, naomba niseme hilo kwa kuunganisha na statements alizozisema Profesa Silayo asubuhi hapa kwamba kuna migogoro. Kuna watu ambao wanaonekana wanawekeza lakini wanawekeza kwenye maeneo yasiyo ya kwao. Mheshimiwa mwenyekiti, hili hapa naomba niongee very strongly kwa wilaya ya Mufindi, kwa maana kwamba asilimia karibu 80 ya watu wanaowekeza wilaya ya Mufindi vijijini, asilimia karibu 80 sio wazao wa Mufindi, wametoka maeneo mengine na wengine tupo hapa ndani. Na kinachofanyika ni kwamba hao watu wanaouzia maeneo wanateka advantage kwamba huyu mtu kwa sababu sio mwenyeji, ina maana hajui maeneo, wanachofanya wanawauzia maeneo ambayo ni ya serikali ya Sao Hill. Mheshimiwa mwenyekiti, analisema hili hapa with evidence. Serikali iliwahi kuunda kamati mwaka 2012 ya kuainisha mipaka ya msitu wa Sao Hill kwenye vijiji. Sisi tuna vijiji 12 ambavyo vyaonekana maeneo yamevamiwa na wananchi, hususan masuala ya upandaji miti. Takwimu za mwaka 2012 kulikuwa na watu 734 ambao wamepanda ama wamevamia maeneo ya Sao Hill. Baada ya kukaa mwaka 2016 tukaenda tena kufanya tena sensa ili tujue watu wameongezeka kiasi gani ili serikali ichukue measures. Yaani ina maana baada ya miaka minne, 12 hadi 16, tukapata takwimu za watu 1931 ambao wamevamia maeneo ya Sao Hill. Na percent kubwa ni kwa ajili ya kupanda miti. Na kama nilivyosema, watu asilimia 80 hao ni sio wenyeji wa pale. Kumbe tunachowashauri, nichukue nafasi kuwashauri wa investors, ni vizuri zaidi ukitaka kuenda kuwekeza
ni vizuri hata kama unaenda kwa wananchi kuomba ardhi, ni vizuri ukapita wilayani ili upate assurance kwamba ile eneo kweli huyu mtu ni la kwake ama sio la kwake. Na nimesema hivi kwa sababu hata sisi wenyewe kama halmashauri, sisi halmashauri ya wilaya Mufindi tunazo ekari 2500 tumezinunua kwa wananchi kwa ajili ya kupanda miti, na kati ya hizo ni almost karibu ekari kama 400-500 tumeshapanda miti na tunaendelea kupanda. Moja kati ya maeneo ambayo wananchi walitu, kwa lugha ya mtaani walituingiza mkenge, hata sisi wenyewe walienda kutupatia eneo ndani ya msitu wa Sao hili. Sasa kwa kuwa sisi tunafahamu, hatukununua haya maeneo. Kumbe natoa hiyo tahadhari hiyo kubwa kwamba ni vizuri zaidi tuwekeze kwenye upandaji miti, lakini tunawashauri mkipata maeneo huko ni vizuri mfike wilayani ili kuweza kupata verification. Naomba kuwasilisha mheshimiwa mwenyekiti. Jamani, nafikiri tunaona umuhimu wa hawa watu. Kwa kweli ametupa maelezo mazuri na experience ambayo amekutana nayo kwa miaka yote ambayo amefanya kazi pale. Ya ni mwamko mzuri, ni kama vile mtu anakuibia Biblia au anaiba Qur'an. Wanavamia kwa nia njema lakini inakuwa ni kosa bado. Kwa hiyo mtu akiiba Biblia au akiiba Qur'an, of course itamsaidia, labda atasoma neno la Mungu, lakini ameiba. Kwa hiyo kwa tunashukuru sana. Naona tunaenda vizuri sana, tutajitahidi tumalize kwa wakati. Sasa kwa sababu tumefungua podium ya viongozi kuongea, ningemkaribisha namwakilisha mkurugenzi right wa Njombe, basi naye turuhusu viongozi waongee ya ili sasa after endelee, si ndio jamani? Tunakubaliana Nafikiri ni vizuri tukasikia hizi hekima wanazotupa na caution, alafu tuendelee sasa. Karibu ndugu Maguo. Asante. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa jina naitwa Ahmad Maguo. Nikimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Njombe. Na sisi Njombe ni miongoni mwa halmashauri au wilaya ambazo ni giant katika uzalishaji wa mazao ya misitu. Kwanza kabisa naomba niwakaribishe Njombe kwa ajili ya uwekezaji. Kwa nini ninawakaribisha Njombe kwa ajili ya uwekezaji? Kwanza tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya kufanya uwekezaji, na ardhi hii inapatikana pindi utakapofuata taratibu na sio zile taratibu za kimkato au kupitia kwa madalali. Lakini pia hali ya hewa inaruhusu shughuli ya upandaji wa mazao misitu, kwa maana ya kwamba hali ya hewa ni rafiki, kwa maana kwamba mvua inapatikana muda wote na hatujawahi ku experience ukame katika wilaya yetu. Lakini pia tuna uongozi ambao ni mahiri, ambao kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa, uongozi kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya wilaya, na kwa hiyo taratibu zote za utawala bora zinafuatwa. Njombe kama halmashauri tumeanza kuruhusu wawekezaji katika mazao ya misitu. Tayari sasa hivi tumekwisha ruhusu wawekezaji wawili wakubwa wa viwanda. Mwanzoni kabisa tulikuwa hatuna, kwa sababu sisi ni Njombe vijijini. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanawekeza mjini. Tayari sasa hivi tumekwisha kupata wawekezaji wawili wa viwanda vya mazao ya misitu, na tunapopata wawekezaji katika viwanda vya mazao ya misitu, faida moja hapo kubwa, kwanza tunaongeza thamani ya mazao yetu. Kwa hiyo wale wazalishaji wa mazao ya misitu, wakiwemo wakulima wa miti, wafanyabiashara, wana uhakika wa kupata soko la mazao yao ya misitu. Lakini pia halmashauri inapata ile tunaita SES, yani mapato yanayotokana na kuwepo na kiwanda katika cha kuchakata mazao ya misitu, na hii inakuwa ni bora kabisa. Misitu ambayo inayozalishwa na Njombe ni misitu ya kupandwa, yani miti ya kupandwa, ambayo mjumbe mmoja alikuwa anaomba itoke mali asili. Sasa sijajua nataka iende wapi, lakini naomba tu
ibaki vivyo, acha endelee kuwa mali asili, na kikubwa kama kuna changamoto tutakaa tutazungumza na hatimaye kuweza kuziweka vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya huduma za ugani katika masuala mazima ya misitu, kwa maana ya kwamba maafisa misitu waliopo si wa kutosha kuweza kukamilisha shughuli hizi. Kwa hiyo pia ni muombe mkurugenzi wetu wa misitu na nyuki pia aweze kulisikia hili, pia ni changamoto. Lakini katika kulitatua hili tumekuwa tukishirikiana na wadau wetu mbalimbali. Kwanza kabisa Forest Development Trust wamekuwa kitusupport katika shughuli za ugani, lakini pia panda miti kibiashara, Private Forest Program, na wenye pia wamekuwa wakitusupport katika kufanikisha suala hili la kutatua tatizo la changamoto la maafisa ugani. Ndugu mgeni rasmi, mwaka jana kwa kushirikiana na taasisi ya panda miti kibiashara ili tulishauriana nao, kwa kuwa tuna wataalamu wa kilimo wa kutosha katika vijiji huko, basi tukaomba watusaidie wale wataalamu wa kilimo waweze kwenda kupata dozi kidogo ya taaluma ya misitu. Kwa chuo chetu cha misitu pale Mafinga kilipewa hiyo kazi, na wakaweza kuchukua baadhi ya maafisa kilimo wakaenda kufundishwa pale na wakapewa dozi, na wanasaidia angalau kutoa zile shughuli za ugani katika vijiji. Kwa hiyo angalau wakulima wetu kule kiasi tumeweza kulitatua hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili liweze kuendelea wakati tunasubiri taratibu nyingine ziweze kuendelea. Halmashauri ya Wilaya Njombe inategemea mapato yake kutokana na mazao ya misitu. Karibu takriban 85% mpaka 90% ya mapato ya ndani ya halmashauri yanatokana na mazao ya misitu. Kwa hiyo kuendelea kuwepo kwa sekta ya misitu, kwa maana kwamba ni inasaidia kuendelea kuwepo kwa swala zima la halmashauri, kwa maana uhai wa halmashauri ni misitu. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuidumisha swala zima la usimamizi wa misitu. Changamoto iliyopo nyingine ni ya mawasiliano kati ya wadau wa mazao ya misitu na taasisi za kiserikali. Kuna watu wengi sana wanapata hasara au shida kutokana na kutokuwa karibu na taasisi za kiserikali. Siku zote serikali ipo kwa ajili ya kusaidia watu, kwa maana ya kwamba utakapofanya uwekezaji na taarifa zako zikafika katika serikali, kwa maana ya kwamba unakuwa katika sehemu salama. Hawa wawekezaji ambao walikuja kununua maeneo kwetu kwa ajili ya kuwekeza hawakutaka kwenda kununua mtaani, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mtu anaweza akawepo leo kesho asiwepo, lakini serikali siku zote ipo. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba ushirikiano uwepo kuanzia ngazi ya wakulima, wafanyabiashara na serikali ili kuweza kuboresha masuala mazima ya misitu. Lakini tunakutana na changamoto ya moto kama ambavyo ilivyoweza kusema. Kikubwa sisi tuna sheria ndogo, lakini vile vile tunawashirikisha wananchi katika masuala mazima ya usimamizi wa mioto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikwambie mioto mingi inatokana na chuki. Kwa mfano, X anategemea kuvuna msitu wake na umefikia katika hatua ya kuvunwa, ndio hapo utakuta ule msitu unaungua. Sasa unajiuliza kwa nini miti michanga haiungui, inaungua miti ambayo inakaribia kuvunwa. Na wanunuzi wengi huwa wanapenda kununua miti iliungua, kwa maana kwamba bei yake inakuwa price inakuwa ni karibu nusu. Kwa hiyo unakuta huwa kuna hujuma hapa katikati. Kwa hiyo kwenye masuala mazima ya moto kuna swala la hujuma pia tunatakiwa tulichukulie kwa umakini. Kwa hiyo sisi kutokana na hilo tumekuwa tukipokea taarifa kutoka kwa wasiri wetu ambao wamekuwa kiwezo kutupatia taarifa hizo, na wale wahalifu tumekuwa tukiwafikisha katika vyombo vya dola na hatimaye sheria kuweza kuchukua mkondo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hayo tu machache nitaka kushirikiana na wadau, lakini napongeza ile kongamano, na mimi pia vile vile ninashauri liendelee kwa wakati mwingine isiwe mwisho leo, kwa ajili ya kufanikisha sekta nzima ya misitu. Asante sana.
Nashukuru sana ndugu Ahmed Maguo kwa kutupa nasaha na kutuonyesha fursa ambazo zipo, lakini pia na changamoto ambazo zipo kule Njombe DC. Nafikiri tumesikia wawekezaji na njia salama ya kupata maeneo ya kuwekeza. Kama alivyosema, milango ya serikali iko wazi, wako tayari kutusaidia, kutuelekeza. Nafikiri ni la muhimu kulizingatia. Nafikiri mkurugenzi, naona unanyosha mkono, karibu. Ya, mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa tu naombi kwa wadau, muda umeenda. Sasa hizi ni saa 10:24. Hii hoja iliyokuwa mezani kwangu mimi naona ni output kubwa sana ya kikao hiki. Nilikuwa naomba tujielekeze hapa sasa hivi. Hebu tutoe maoni haraka haraka, naona watu wanaanza kutoka, wanaondoka. Sije tukakosa mchango wao kuhusu hili. Hayo yote tujadili kuanzia asubuhi na waheshimiwa wakurugenzi wamechangia. Tukiondoka hapa bila kumaliza hili, naona kikao hiki hakitakuwa na output nzuri. Kwa hiyo ningeomba to throw out our thoughts kuhusiana na hili, alafu mwenyekiti atatugaidi haraka haraka. Naona muda sio rafiki. Asante. Ya, asante sana. Nashukuru. Najua ombi la mkubwa huwa sio ombi, huwa ni agizo. Kwa hiyo jamani, naomba tujielekeze kwenye way forward, kwamba tunatokaje hapa tulipo. Sasa kufikiria namna bora ya kutengeneza mtandao au kitu ambacho kitakuwa kinatuleta pamoja sisi wote. Naona kaka umeonyesha mkono kwa muda, karibu. Ndugu mwenyekiti, asante sana kwa nafasi hii. Mimi nasimama kama dream defender wa hawa vijana ambao tunataka kuinvest. Kwa hiyo kwa kwenda forward kwa azimio au kwa mchango wangu ambao ningependa kutoa, ni kwamba tuanzishe bootcamp au hizi darasa kama zilivyo za agriculture na kama zilivyo za IT kwa vijana ambao sana sana wanao aspire wao kuinvest. Kwa sababu sawa, tunapelekwa kwenye training za kujitolea, za kufanya internship, lakini pia hiyo haitoshi kwa sisi kuwa investors. Lakini mwisho wa siku tunaona kwamba hao wengi ambao kiangalia wameinvest wana miaka 40, na miaka 40 inayokuja mimi nitakuwa na miaka 60, na miaka 40 inayokuja hawa watakuwa na miaka 80, na manake hawa watakuwa hawana nguvu, sio? Kwa mantiki hiyo, tunahitajika tupate boot camp. Yani ni kwamba kama ilivyo IT, kaka Edwin pale ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu. Kwa hiyo watu wa IT wanapokufanya wanakutana au wanayokuwa sehemu moja. Kwa maana kama alivyosema kama Iringa wana hiyo forum, ni kwamba labda kama iwe kama ambavyo kozi ya uongozi institute inavyotolewa, kama ni kwa mfumo wa cohort, kwamba watu wanaenda kama sisi ni vijana tunaenda hapa kujifunza mara moja kwa mwezi, tunakutana pale. Wewe una invest nini? Labda wewe unafanya mambo ya hivi na hivi na hivi. Hiyo itachangia. Lakini pia mwisho wa siku katika hizo bootcamp sana sana iwe ni mambo katika utendaji. Kuonyeshwa njia, kuonyeshwa burden, na kuonyeshwa kuna pia kutia moyo, na pia kuwezeshwa hizo network. Kwa sababu kwa mfano unaangalia mtu kama mimi, sawa naweza nisiwe na pesa, lakini na network ya watu hata 80 ambao tunaweza tukachanga kwa mwezi, tukajichanga hata milioni moja. Kwa maana tukifanya kwa installment, tunaweza tukajikuta kwamba kwa mwaka tuna uwezo wa kuwekeza eka karibia 5, na hizo eka 5 in the next 40 years tukatoa ajira kwa taifa kubwa sana hapa Tanzania. Lakini sasa tunawezaje kama hatuna boot camp? Kwa hiyo ni hilo tu. Boot camp mimi naona ambayo itakuwa ndio hiyo, tukilink na hiyo incubation program ambayo kwa nasema Mr. Amato, hiyo incubation ambayo hao investors wapo wakutana boot camp ya vijana ambao wamegraduate au wana aspire, wana hayo maono, tufanye mambo makubwa. Hiyo tu. Asante msemaji, nakushukuru sana. Nafikiri ni wazo moja ambalo amelitoa, na hili wazo litaleta hasa, amefocus zaidi hasa kwenye vijana, ya hasa kwenye vijana. Nafikiri tumelichukua hilo. Samani, karibu. Naona kuna msemaji mwingine, karibu. Asante sana. Mimi naitwa Franki Lwakatale, natokea Kijistone Group. Kwenye masuala ya azimio, mimi na maazimio ya moja kwa moja mawili. La kwanza ni hilo ambalo limeandikwa hapo, lakini mimi naona kama lijajitosheleza, lijafika mwisho. Wawekezaji waangalie namna ya kutengeneza mtandao. Mtandao ni pamoja na namna ya sisi wenyewe kuinteract wadau,
Na hapo awali mmesema tayari group la WhatsApp lipo, japo mjatuambia hata admin ni nani. Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba kama tunatengeneza haya magroup au mitandao namna hiyo, ijulikane hilo group la WhatsApp link iko wapi au tunajoin vipi na admin ni nani, au hata kama ni group la Telegram la wadau wa ili swala ijue tunakutana vipi. Lakini solution ya pili, mimi hapa sio mwekezaji moja kwa moja wa masuala ya miti, lakini nina project ya Capsula Mundi ambayo tulishaweza kuifanya utafiti na kujaribu kuiombea vibali japo tulikuwa tunakwama. Kwa hiyo nilikuwa naomba iwe miongoni mwa maazimio kutokea katika mkutano huu, kama tunaweza tukaipush government na jumuiya zetu kuweza kukubali project hii. Project ya Capsula Mundi iliasisiwa mwaka 2003 katika exhibition ya International Furniture iliyofanyika Italia. Project hii hapa inahusisha yani maiti inazikwa kwa mfumo wa kuweka maiti kwenye mbegu, alafu ile mbegu inapandwa inaotesha mti. Sasa kwa research ya Global Forest Resource Authority ambayo walitoa kwamba deforestation japo ina slow down, lakini concern yake iko pale pale. Kama kwa mwaka zaidi ya ekari 469,000 inateketea, lazima kama wadau tutafute namna ya ku inspire upandaji wa miti. Na hii project ya Capsula Mundi ya kubadili mfumo wa maiti kuwa kuota kama mti, mimi naamini kama kongamano tunaweza tukatoka na ili pendekezo kama azimio la kuishawishi serikali na taasisi zake, kwa sababu tulivyowasilisha wazo hili kwa mara ya kwanza mpaka tukaitwa washirikina wengine. Tunaambiwa kwamba ni against mila na tamaduni za kitaifa, lakini hem tujiulize huko mila za mababu zetu ngapi tumeziasi kwa sababu ya mwendo kasi wa hii dunia. Kwa hiyo dunia tukubali inaenda mwendo kasi na mambo yanabadilika, na hii ni moja ya project nzuri ambayo naamini inaweza ikashawishi industry kwenda mbele. Asante sana. Asante sana msemaji uliyopita. Jamani, nafikiri tumepata wazo. Amemeta umesema kugeuza maiti kuwa mbegu. Ndio hivyo, right? Kwa kweli sijawahi kulisikia ile wazo. Wangapi tumeshawahi kulisikia ile wazo? Tunyoshe mikono. Ah, kumbe kuna baadhi yetu tumelisikia ile wazo. Wow. Interesting. Nam? Ah, karibu mkurugenzi. Sama. Ya pamoja na wazo lake zuri, mzungumzaji alimaliza kuzungumza, nitaka kuboresha tu, labda badala ya kuliweka tukali personalize kama alivyoliweka, labda tunaweza tukasema tu serikali sasa ione umuhimu wa kuchukua mawazo kutoka katika individuals au groups mbalimbali, kwa mawazo kama aliyokuwa nayo yeye, kwa maana kwamba tukaangalia namna ya kuyafanyia integration kwenye ngazi ya serikali, badala ya kuchukua kitu cha mtu mmoja tukachukua kama azimio katika kikao kikubwa au kongamano kubwa kama hili. Asante. Samania, palipo na wazee hekima huwa ipungui, kwa amesema tujaribu kuliumba kidogo vizuri liweze kusikika vizuri. Wasicheke wengi kama mimi nilivyocheka, mtanisamee. Nimekuwa so excited. Ya kwa sababu sijawahi kusikia ile wazo. Naona kuna mawazo mengi. Tupase mawazo kutoka kwa kina mama tafadhali, kwa kina mama. Kwa kina mama. Ah, basi. Sawa, basi kaka pale karibu. Asante. Mimi kwa majina naitwa Aristarik Maro, natokea kwenye kikundi kimoja kinaitwa Maisha Shamba Association. Ni group la wawekezaji ambao nafikiri hata wengi wetu wako hapa, na nafikiri wengi wameuliza maswali. Kutoka hapa tulipo, nafikiri Maisha Shamba ilianzishwa mwaka 2017 na ilikuwa na wawekezaji ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya mijini ambao wamewekeza Iringa, Njombe na maeneo mengine mpaka Songea. Na kulikuwa kuna wawekezaji mwanzoni tulikuwa kama 500 na tulikuwa tuna uwezo wa kupanda miti. Tulipanda miti kwa mfano kama mwaka juzi tulipanda miti zaidi ya milioni 1,500,000.
Lakini katika uwekezaji wetu ni kwamba wengi wetu ule moto wa mwaka 2017 tulipata shida sana, na wengine walipata paka magonjwa ya moyo kwa sababu maeneo yetu mengi yaliungua kwa moto, na mimi mwenyewe kwa mmoja wapo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba licha kwamba tuna umoja wetu huu kutokana na alicho present kutokana na azimio ambalo tunataka tutoke nalo sasa hivi, ni kwamba ninachokitafuta mimi ni ile commitment. Yaani kama tunataka tuwe na commitment na kuwa na umoja kama huu, labda tutoke na azimio kwamba tuwe na makongamano kama haya. Sasa tukubaliane tuwe na makongamano mangapi, labda kwa mwaka labda mara mbili au mara tatu, ambayo yatakuwa na mada ambazo zitakuwa ni mahususi ambazo tutakuwa tunazijadili kuendana na zile changamoto ambazo wawekezaji wanakutana nazo. Nafikiri hiyo kidogo inaweza kunani. Na commitment tunayotafuta hapa ni kwamba cha kwanza kuna kuwa na makongamano kama hili, lazima kuwe na funding. Kwa hiyo lazima tuwe na committed funders ambao watakuwa na pelekea haya makongamano yatokee. Lakini kingine kikubwa, kuwe pia na commitment ya wale wawekezaji. Kwa mfano kama tungekuwa na inventory ya wawekezaji wote alafu wakajicommit, nafikiri vile vile ingeza kapelekea sisi kuwa more action dambo zaidi kuliko kuwa na mitandao au networks ambazo labda zitakuwa hazina watu ambao wanaeleweka. Kwa hiyo tukiwa na inventory ya wawekezaji wote alafu wakajicommit, hata kama kuna kuchangia watu wakachangia, lakini at the same time wale ambao watakuwa wana administer ama kongamano waonyeshe zile labda kosi ambazo zitakuwa ziko incurred na kila mtu contribution yake itakuwa kiasi gani, ili kuwe na ile tuweze kuwa na output ambazo zitakuwa zinaleta nani zaidi. Lakini kingine, najua ndio katika makongamano kama haya kunakuwa na funders kama hivyo, tunaona kuna makampuni tofauti. FDT tunaona wako hapa, serikali tunaiona iko hapa. Tunataka pia vile vile commitment yao. Ni kwa jinsi gani wataweza, kwa sababu nafikiri tukishatambua kwamba tuna wawekezaji let's say 200, labda 150 unatoka Njombe, labda 50 unatoka Ruvuma, 50 labda unatoka Mbeya, na 50 unatoka maeneo tofauti. Hiyo itatupelekea sisi kwenda kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinaleta nani nafikiri output ambazo zikuwa zinaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa ninachokiona mimi ni kuwa na ile commitment. Tusizungumze tu tuache. Kwa mfano kuna wengine kuna members wa group yetu walizungumzia, walisema walikuja kwenye ile kongamano la mwaka 2016, lakini naona bado tuko pale pale, hatujaweza ku make step forward. Lakini mimi naona tukiwa na commitment, tujue kwamba kuna associations ngapi. Tunajua kuna TTGAU na zile TGAs tunafahamu zipo. Sasa tujue tena kuna association nyingine ngapi ambazo zinafanya ziko zina invest kwenye misitu, au zina invest kwenye ile value chain nzima, paka kwenye uzaji wa miti, kwenye transportation. Hao wote tukiweza kuleta pamoja, itakuwa ni rahisi sana kuwa na umoja ambao unaweza kuleta nafikiri tija zaidi kuliko tuishie tu njiani. African Forest nafikiri ni wazuri, na naona kwamba wanaweza kutupeleka mbali kama wanaweza sasa wakatuletea hawa stakeholders kutokana na huko wanakotoka kwenye value chain nzima ile. Nafikiri labda ndo wanaweza kwa host almost kila kitu na kuwa labda ndo organizers wa ili kongamano. Ni kwa na hilo tu kwa sasa. Mawazo yake ya ameongea kwa kirefu kidogo. Ya lakini tunashukuru kwa mawazo. Nafikiri tunakubaliana kimsingi sisi wote kwamba tunahitaji kuwa na kitu fulani ambacho kinatuunganisha, right? Sisi wote tunakubalia. Samani kwanza mikono. Naona tuna watu wananyosha sana mikono. Sisi wote tunakubaliana kimsingi kwamba tunahitaji kitu fulani ambacho kinatuunganisha sisi wote, si ndio? Sasa kutokea hapo ndo tunajadili sasa kwamba kitu gani. Yeah. Karibu mkurugenzi. Yeah. Jamani, mimi bado niko concerned na muda. Watu watanikimbia hapa. Ombi langu, kwa sababu tumeshaelewa hilo swali la mwenyekiti hapo, mnaonaje among this sisi wenyewe tuunde task force? Kati yetu tuchague task force. Huyu msemaji wa mwisho bwana Listeri Kimaro amejaribu kutouch vitu vya msingi. Sasa tuunde task force, tuipe TOR kwa kutumia orodha ambayo tumeregister hapa asubuhi, si ndio? Tujaribu kupopularize aliyosema inventory, tuwatambue wadau wote
Yeye amesema kuna association ya asubuhi tulisikia huku kuna association, kuna wawekezaji kwenye mikoa wapi wapi. Kwa hiyo hii task force ikusanye orodha ya wawekezaji wote. Si ndio eh? Itutengeneze labda kama katiba kuangalia ya ije na kitu ambacho baadaye hata tukikutana wakija kufanya presentation tunakubaliana terms. Basi inakuwa ni association yetu. Na naomba tu niwatie moyo kwamba ameelezea vizuri mdau mmoja hapo yule bwana wa vijana. Sisi ndio wawekezaji wenyewe. Tukienda kichumo chombo kikawa vizuri, najua tutapata watu wengi. Kila mmoja anapenda kuwekeza. Hofu ni kwamba mazingira ya uwekezaji hayajawa rafiki. Na ndio maana hapa serikali ipo kuhakikisha mazingira yanakuwa rafiki. Hata sisi wenyewe wa serikalini tunatakiwa tuwekeze. Kwa sababu maisha ya baadaye haijalishi kwamba ulikuwa serikalini au uko serikalini. Si ndio eh? Eh, kwenda sisi wenyewe tunatakiwa tuwekeze. Ndio maana na sisi tunapush hivi vile mazingira yao mazuri. Eh, we learn from you guys na sisi tunawekeza bombo. Kwa hiyo ni cha watu wote. Kwa hiyo mimi niomba tutoe hofu, tupate watu committed kama alivyosema, watutengenezee. Tutafuta hiyo listi, watutengenezee kitu fulani, alafu tukikutana tukiizinishe kiundwe hii association. Alafu kama alivyopendekeza vizuri iwe part ya ile African Forest kwa sababu mradi kuna vyama vingine. And then yule tunampa mandate ku organize kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine. Tunakuwa tunakutana. Mimi nadhani tungeenda na hilo azimio. Mnaonaje? Mmeliafiki eh? Sasa hebu tupeni basi mapendekezo. Na wewe utakaye pendekezwa leo usitene useme mimi niko business juu na majukumu. Ah, wewe unaanzisha tu, sio kama tumekuwa mwenyekiti. Mwenyekiti tutakuja kumchagua baadaye vizuri, si ndio eh? Tunataka tu wewe kwa utaalamu wako au unaweza ka volunteer. Kwa utaalamu wako tu jamani, mimi kitu na kweli nisubiri muda mrefu. Kwa mfano bwana Amaro hapa anaweza ka volunteer eh, na mwingine hapo ka volunteer, timu kama watu watatu hivi. And then how tukawapa TOR au kwa hiyo namba za simu ambazo ziko hapo, draft yoyote itakuwa circulated either ni kwa WhatsApp au kwa email. Kila mmoja anatoa mawazo, anaiboresha, then wanaendelea mbele. Mnaonaje tufanye kitu kama hicho? Maro, unaweza ka volunteer wa kwanza? Ndiyo mkurugenzi. Ah, makofi kwa Maro. Tupate volunteer mwingine. Mwenyekiti utakuwa una rekodi hapo. Mwenyekiti, kama utaruhusu tuweze kuwaweka vile vile kwenye vyanzo tofauti vya makundi yao. Okay. Labda wanaweza kusema kwamba nani mwakilishi anatoka kwenye sekta ya benki. Labda waweze, labda tuweze kujua kwamba nani anaweza kupatikana mwakilishi kutoka kwenye sekta ya benki anaweza akarepresent mawazo mazuri ya wawekezaji ambao wanatokea benki ili wawe sehemu ya mchango. Kama tukiwa na different groups itaweza kuwa na diversity kwenye hiyo planning. Yeah, ni wazo zuri director, lakini mimi wazo langu sasa hivi ni kwanza tupate watu volunteer watakao lead the process. So, regardless ya anatokea wapi, wale ambao wako willing kuelewa formulation ya association au chama, wale walio wabobezi wa masuala kama haya, ndio tukipata wale wa lead, then baadaye wadau wengine wanaweza wakawa involved kwa ajili ya kutoa mawazo. Kaka Malimi yupo? Malimi yupo? Basi wewe mwanasheria nakuomba. Aha, kwa hiyo wapili huyo eh? Kwa hiyo Maro, Malimi, ehe mwingine? Romanus Mtunge. Ndio hapa tunajenga nchi kwa kweli kweli. Ehe. Mwenyekiti umeshapata watatu. Hapana mkurugenzi, nilikuwa na shauri tu kwamba tusisahau genda. Ah, ni hapo na volunteer watu. Tuweke tu uhuru. Na wenyewe kivolunteer is well and good. Lakini sasa hivi hebu tuache watu wa volunteer. Kwa tunapata watatu, kuna Maro. Ehe, mwanasheria Robert Sabini. Alafu nani? Romanus Mtunge. Romanus Mtunge. Ehe, mwingine? Robert Sabini. Robert Sabini. Excellent. Eh? Eh? Tena, sorry. Mbazi Marisa. Marisa. Nani? Mama Guruma upo? Mama Guruma upo? Amenyoshe? Ehe. Unapendekezwa na mheshimiwa Rasi hapa. Uko tayari?
Yuko tayari mama Gurumo? Mwingine? Mwageni. Uh-huh. Abdul Kibenga. Mwageni, mwenyekiti wa Wino. Mwageni. Mimi naitwa Joshua, nitawakilisha idara ya mbegu. Yeah. Eh, mwingine? Nampendekeza Sara Pima. Sara Pima upo? Uko tayari mama? Nipo tayari. Oh, excellent. Andika hapo. Mwageni. Ya, nipo tayari. Naitwa Edward Madu. Samani kidogo niliingia nimechelewa, kama kutoka kuna sekta ya ku add value kwa maana kutengeneza furniture, niko tayari kuwakilisha upande huo. Eh, sasa hivi Edward tunataka timu itakayotusaidia kuunda chama chetu cha wawekezaji wapandaji miti huko. Kwa tunataka volunteer watakao kaa kututengenezea hicho chama. Je, uko tayari ku au mimi kwenye kupanda? Hapana. Mimi ni furniture. Najua wewe ni wa kule juu juu kule. Okay, ndio maana nasema nilikuja nimechelewa, sikujua kama mligusia furniture. Sawa. Basi sasa hivi kwanza sisi ni wapanda miti kwanza. Haya, asante. Mlelo, mlelo. Eh, mwingine wa mwisho na au kuna wengine huko nyuma. Mlelwa. Elia Mtupile toka panda miti kibiashara. Mlelwa. Evans Mlelwa. Frankie Lwakatale. Erasmo Mbilinyi. Mwenyekiti. Erasmo Mbilinyi. Sasa mwenyekiti, nina mapendekezo. Wote ambao tume volunteer, nitaomba baada ya closing tubaki. Sawa eh? Tupate details zenu, namba zenu za simu, vipi alipendekeza mjumbe hapa kama tukaunda sa group fulani, tukaongea na wenzetu of DT, tutakutana wapi, tutaandaje hizo TOR, alafu then tutashare na group lote tupate maoni yao, mchakato uanze, si ndio? Kwa hiyo naomba wote ambao tume volunteer tubaki baada ya closing, alafu to discuss sasa jinsi gani ambavyo tutakutana. Asanteni sana. Naomba tujipigie makofi. Mmenifurahisha sana mwenyekiti, masa malizia ili sasa tupate mawazo mazuri ya mheshimiwa mgeni rasmi wa kutufungia kongamano letu. Asante sana mkurugenzi, na kushukuru umenifanyia kazi yangu kuwa rahisi. Kwa hiyo ningeomba high table sasa, nafikiri to switch positions, turudi sasa huku. Kulikuwa na kitu kimoja ambacho tutakiwa tufanye, lakini nafikiri mkurugenzi alikuwa ameongelea tayari. Kwa naomba ile copy ya technical order. Wakati high table wanachukua nafasi zao, kulikuwa na issue moja, lakini nafikiri iliongelewa asubuhi, iliongelewa kuna mwongozo wa kitaalamu hapa ambao nimeushika. Nafikiri wale ambao tumepata copy tunyanyue juu, na in case hujapata copy yako tafadhali tukitoka nje waone FDT pale, utapata copy yako. Lakini mambo mengi ambayo tutakiwa tuwasilishe jioni ya leo yako humu, kuanzia kutafuta mbegu bora, uandaji wa shamba, utunzaji wa shamba mpaka uvunaji. Kwa hiyo huu ni mwongozo wa kitaalamu na uko very recent, yani una kila kitu kizuri cha kisasa.
kwa lafini kutumia muda tu kisoma, utakuta vitu vizuri sana. Na baadhi ya changamoto ambazo tumezisikia siku ya leo, ukifuata huu muongozo zitapungua. Kwa mfano masuala ya moto, kama utafanya weeding inavyotakiwa, itasaidia sana. Masuala ya magonjwa, kama utakuwa unapogolea vizuri inavyotakiwa, itasaidia sana. Kwa hiyo naomba nisisitize tu kwamba huu muongozo umegharimu sana wizara na wadau kuandaa. Kwa hiyo naomba tukautumie vizuri, tukasome, una knowledge kubwa sana huku ndani. Baada ya kusema hayo, ningependa nimkaribishe mkurugenzi wa taasisi ya uendelezaji misitu Tanzania FDT, ndugu David Shambwe, kwa ajili ya kuendelea na yale yaliyobaki mbele yetu. Karibu tafadhali. Kasungula. Jamani, habari za kushinda. Labda naomba wote tusimame kwa pamoja, sababu kazi nilionayo mimi ni ndogo sana. Nimeomba tusimame ili tufanye zoezi aliyofanya bwana Biseko asubuhi tu. Alianzaje asubuhi? Kama tunakumbuka. Kulia ni huku au ni huku? Kulia. Kushoto. Safari tufanye mbele. Mbele. Nyuma. Okay. Nadhani tukae. Tukae. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya mgeni rasmi, Ras wa Njombe, tumemkaribisha sasa hivi, atatupa fursa ya kutupa neno la mwisho kabla hatujaweza kufunga kikao hiki. Nadhani kila mmoja wetu amepata fursa ya kuridhika, na kwa pale ambako umeweza kunotice labda vitu havijaenda vizuri, niweze kuongea kabla mgeni rasmi. Akishaongea mgeni rasmi, hakuna cha kitakachoongelewa tena, watu wote tunaondoka. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii kushukuru kwanza kwa wanyi kufika, na kwa pale ambako tumekuwa tujatenda kama mnavyotarajia, nadhani tutumie, kutakuwa na kuashenea feedback ambayo itatumwa kwenye Google Forms, mtajaza maoni yenu ambayo tutatumia kwa ajili ya kuboresha kwenye kikao kijacho. Nadhani ile task force ambayo itakuja vile vile itachukua haya maoni. Kwa ili nisije nikamaliza utamu, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rasi Katarina Evocatus uje utufungie rasmi kongamano hili. Kaka yangu mkurugenzi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, mkurugenzi mkuu FDT Dr. Felician Kilahama, pamoja na meza kuu kwa ujumla, ndugu zangu washiriki wenzangu, mabibi na mabwana, habari za jioni. Hongereni sana kwa mafunzo mazuri ambayo yametoka mkutano, kongamano zuri ambalo linaenda kumalizika sasa hivi. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza wizara pamoja na FDT kwa kuandaa jambo hili ambalo ni la muhimu sana. Inaonekana ni mwendelezo wa kongamano kama hili ambalo lishaanza huko nyuma, lakini wakaona, wakatafakari, wakaona kwamba kuwa peke yetu sisi sekta binafsi tutaishia kwenye majungu. Wakaona bora watuweke na sisi kutoka serikalini ili tuwe kamilike kuwa kitu kizima ambacho kinaenda kuleta mabadiliko katika sekta hii. Niwapongeze sana, hongereni, na niwashukuru kwa niaba ya washiriki wote, niwashukuru kwa namna ambavyo mmetukusanya na kutufundisha mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kwenda kuyafanya huko tunakoelekea. Nashukuru sana watoa mada kwa mada nzuri ambazo zimetolewa. Tangu asubuhi tumekuwa tukilishwa
chakula cha elimu kuhusiana na hii sekta ambayo tunashirika nayo. Asanteni sana kwa mada mlizozitoa. Lakini niwashukuru pia washiriki kwa namna ambavyo mmekaa na kwa utulivu kuanzia asubuhi mpaka jioni hii. Inaashiria ni kwa kiasi gani nathamini sekta ya misitu na shughuli ambayo imetoweka hapa kwa siku ya leo. Asanteni sana. Labda nirudi kuzungumza kidogo umuhimu wa misitu. Uchumi wetu unategemea sana sekta ya misitu. Tumesikia asubuhi jinsi ambavyo hili jambo lilofanyika ni akisi ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Dokta, nakumbuka asubuhi umekumbuka, umetukumbusha kwamba Mheshimiwa Rais alipokuwa anatakiwa kuongea katika dakika sita, jambo la misitu liliingia katika ile yale mazungumzo yake ya dakika sita. Yaani inaonekana ni jinsi gani sisi ni wadau wa muhimu sana kwenye uchumi wa Tanzania. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ametambua kwa muda mfupi aliyokuwa nao, aliongelea swala hili na kulipa kipaumbele. Sisi kama sisi tunatakiwa tulichukue na kulipa hiyo heshima na kulifanyia kazi kwa haki inayostahili. Tunatambua kwamba wakati anaingia madarakani aliingia na sera ya uchumi wa viwanda. Mimi wakati muda wote tukiwa tunazungumza hapa nimehamasika sana, nimekaa kwa utulivu na kusikiliza. Mimi ni mgeni kwenye hii industry na kwenye muhimili huu kabisa, mimi ni mgeni. Kwa mambo mengi kwangu ni mageni. Lakini nimehamasika binafsi. Alafu nikajiuliza, hivi kwa kipindi cha mwaka mzima ambao nimekaa humu, nina haki au nina uhalali wa kuendelea kuchukua hii nafasi? Kama kipindi chote hicho fursa ambazo zipo na wito huu wa uchumi wa viwanda ambao umehubiriwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka mitano sasa, ni kitu gani hiki? Kwa nini hakuna namna ambavyo tumetumia hii fursa kubadilisha maisha yetu? Tumefanya ipasavyo? Tumefanya vya kutosha sisi wote, kama ni kiongozi wa serikali, kama ni mdau kwenye ile industry, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, jiulize umefanya nini kutumia hii fursa tulionayo wa Tanzania. Tuna bahati sana. Nimebahatika kupita kwenye nchi ya jangwa. Ndugu zangu, watu jangwani unakuta ni mchanga mwanzo hadi mwisho, nchi nzima ni jangwa. Hakioti hata unyasi. Nikajiuliza, Tanzania, sisi kweli na fursa tulionayo? Mapori yamejaa kila mahali. Ardhi yetu ni nzuri. Ni nini kinatushinda kuimarisha viwanda? Hii sekta ya misitu peke yake tu ingetosha sisi kutubadilisha maisha. Nchi nzima ingebadilika. Sasa naomba tu tulichukue hii kama changamoto kwetu. Tujue kila mmoja wetu, hakuna kusema ni kiongozi wa serikali, hakuna kusema sisi ni nani, hakuna nini. Sisi wote kama sisi tujiulize, ni nini tumekifanya kutumia hii fursa kujibadilisha? Tunaweza tukabadilika na umaskini wetu ukaondoka kwa kutumia misitu, achilia mambo mengine yote ambayo ni rasilimali za nchi hii. Bado misitu inaweza ikatutoa na kutupeleka mbali kwa kuitumia yenyewe tu na nyuki wanaozaliwa humo ndani ya misitu. Kwa hiyo tuendelee kujiuliza na kutafakari kwamba kwa nini bado tunakata miti sehemu kubwa inatupwa. Amesema pale mama Gurumo, nadhani amezungumza hilo jambo. Sasa amesikitika wakati anavuna jinsi ambavyo hata ile mashine tu ya kukata ule mti wake imeacha sehemu kubwa shambani. Mimi mwenyewe nishai kushuhudia mbao inachanwa rara, mimi nabaki na hata hichi kinatupwa. Hiyo haifai. Tunakwama wapi? Tukajiulize na kulifanyia kazi. Jambo la pili linaloonyesha umuhimu wa misitu ni ekolojia inayotawala mikoa yetu, mchango wake kwenye uchumi mkubwa pia wa taifa. Hapa nimeona tuko zaidi Njombe na Iringa. Ndugu zangu, Njombe na Iringa, tuna jukumu kubwa sana la kutunza ekolojia ya Njombe na Iringa kwa sababu kule ndiko kunakoanzia vyanzo vya maji yanayopeleka maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere, ambao uchumi wa nchi yetu ndio unakoelekea kuja kutegemea uzalishaji wa nishati kutokana na bwawa lile. Uwekezaji umefanyika kwenye bwawa na kila kitu na kila kitu. Sasa hivi tunaona mambo yako kimya. Ndugu zangu, bwawa litakapokamilika tutaulizwa.
tutaulizwa kwa nini alijai. Maji yanahitajika mengi sana kwenye lile bwawa. Na lile bwawa ndio litakalo tusaidia kuendesha hivi viwanda vya mazao ya mbao. Nishati itakayopatikana pale ndio itakayo tusaidia kwenye mazingira mengine yote ya kukuza hivi viwanda vinavyokuja kutumia nishati ya mbao. Tunaona huo mzunguko unavyokwenda. Ni jukumu letu hawa wadau waliokuwepo hapa mbele yetu tuwabembeleze na kuwapenda na kuwaalika na kuwajengea mazingira yatakayosaidia misitu ijae. Kwa sababu misitu ndio siri ya utunzaji wa ekolojia ambayo itasaidia vyanzo vyetu vya maji viendelee kuwa sawa na kuweza kupata maji ya kutosha kulisha lile bwawa, ile bwawa likatuzalishie nishati itakayokuja kuendesha viwanda vyetu ambavyo tunavitegemea kuwa navyo. Kwa hiyo niwaombe sana, hii tuone kama sio tu kwa ajili ya biashara, sio tu kwa ajili ya nini, lakini pia ina far reaching effects. Inaenda mbali zaidi ya hii tu kutunisha mifuko na vitu kama hivyo, lakini inaenda mbali kwa ajili ya uchumi wetu kwa ujumla wake kwa taifa. Imezungumzwa swala la moto kichaa. Nampongeza sana mwenyekiti mzee wangu wa Wino. Sisi Njombe tulikuwa tumeshaanza hii habari ya kuchukua model ya Wino. Nakushukuru sana kaka yangu David. Tangu ulivyokuja siku ile ofisini ukatufundisha habari ya Wino, tulianza kufanyia kazi. Siku si nyingi utaona timu yangu ikija kwako kuja kujifunza. Niombe na wenzangu wengine basi tufanye hivyo. Ukurugenzi mliopo hapa, tuchukue ile model tuisambaze. Nafikiri ni kitu kizuri sana kimefanyika. Ile tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba tunadhibiti tatizo la moto kichaa, kwa sababu hii ndiyo inayofanya watu washindwe kuwekeza kwenye misitu. Tutalifanyia kazi. Na hii sasa tukishafanyia kazi jambo hili na kudhibiti moto kichaa, mimi najua kwenye swala la misitu moto kichaa peke yake ndio umekuwa ukikatisha watu tamaa kuendelea kuwekeza kwenye misitu. Tukilifanyia kazi kwa dhati na tukaukomesha kabisa habari ya mioto kichaa, mimi naamini uwekezaji kwenye mazao ya misitu utakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Hatuwezi sisi kuendelea kununua karatasi nje. Mimi nikiona karatasi zimekuwa imported napata hasira, kwa sababu tunazinunua kwenye nchi ambazo najua ni jangwa. Wametoa wapi miti? Wametoa wapi raw materials za kutengeneza hizo karatasi? Na pengine wamenunua hapa hapa kwetu. Tunazizalisha wenyewe. Kwani tusiweke viwanda vikatengeneza hizo karatasi? Tutaendelea mpaka lini? Tuhamasishe miti iwepo kwa wingi, viwanda vitengenezwe. Na uhamasishaji huu mimi nashauri labda pengine tuanze, unakuta kwa mfano ukitembea Tanzania asilimia kubwa ya ardhi haina kitu. Unakuta ni mashamba tu yametelekezwa. Yanatelekezwa anakawe, hati inafutwa. Tunakufutia kwa sababu hujaendeleza. Anapewa mwingine. Mwingine anakaa, haendelezi, naye anafutiwa. Tutafutiana mpaka lini? Ifike mahali tuwezeshe watu tunaowaongoza ili wawekeze. Kwa mfano unapita unakatiza kwenye eneo la halmashauri yako, unakuta pori limekaa idle, haliwezi kulimwa, na unaona kabisa kwamba hapa hakuna mpango wa mtu kulima. Mwenye nalo ukimtafuta yuko mjini, anaishi maisha yake, anasubiri astaafu ndio akaja labda akaishi pale. Kustaafu kwake labda ana miaka 20 imebaki. Kwa nini usimpigie simu kaanza sasa strategy? Tukatangaza, jamani tumedhibiti tatizo la moto kichaa. Jamani, hapa kuna pori. Njoo weka miti, kwa sababu kwanza uwekezaji kwenye miti, alituambia kaka David hapa, uwekezaji kwenye miti ni rahisi kuliko mazao mengine. Ukishadhibiti moto, ukawekeza ukapanda miti yako, unaendelea na kazi yako na usingizi wako. Ukisubiri tu ule umri ufike uende ukavune. Tuwaelekeze watu na kuwafundisha na kuwaelimisha. Jamani, ndani ya hiyo miti ukiwa unasubiri, tundika tu mizinga yako kwenye juu ya mti. Nyuki uhitaji kumlisha, uhitaji kumpa maji wala nini wanasema ni viwatilifu. Anajishughulikia mwenyewe, anajitengenezea asali yake mwenyewe. Miezi sita ukihesabu ikifika, wewe njoo rina asali yako. Kauze. Asali inavutia dunia, ni soko la dunia. Yaani inaenda kwenye soko la dunia, sio hapa tu. Hakuna ulimwenguni mtu asiyekula asali. Ni tangu enzi na enzi wana wa Israeli wakiambiwa kwamba twendeni kwenye nchi ya asali na maziwa. Asali haijawahi kushuka thamani. Ipo na itaendelea kuwepo.
tuhamasishe watu wetu walioacha mapori, pita tu utakuta tu unajiuliza ili la nani, ili pori ili, mtafute mwenyewe, mwambie alo njoo wekeza hapa, tutakulindia moto wako, tutakulindia miti yako, tutakulindia na wewe utapata asali kila mwezi utalina. Kila baada ya miezi mitatu miezi sita ya mwanzo, baada ya hapo miezi mitatu yote, kila miezi mitatu unalina. Kwa nini tusitajirike kwenye swala la hizi rasilimali za misitu? Mheshimiwa meza kuu, mkurugenzi pamoja na meza kuu, mimi naamini kwanza, naamini kabisa kwamba tukifanya kampeni ya kisahihi kabisa, Tanzania tuna fursa nyingi, nyingi sana, lakini ya misitu ni fursa inaweza pia kututoa. Tuelezee hizi fursa za nyuki, tuelezee namna uwekezaji kwenye ile miti ulivyokuwa mrahisi, unapanda unaenda kulala usingizi, unasubiri utangaziwa tu mavuno. Mazao mengine kama parachichi utasubiri, utafanya nini, utafuatilia daily, utaweka mbolea kila siku, yaani kuna kaugumu kwenye mazao mengine, lakini sio misitu. Misitu ni zao linaloweza kututoa. Na tukishaona imekuwa mingi na raw material imekuwa nyingi, watu watakuja kuwekeza viwanda tu. Lakini na sisi pia tutumie zile taratibu tulizoambiwa kwenda kuanzisha viwanda. Industrial clusters tumeshahubiriwa na kuhubiriwa, hatujui kwa nini hatukamilishi. Nadhani sasa mkutano huu utupe hamasa ya kwenda kuanza na kutafakari upya na kuchukua hatua ya kuanzisha hivyo viwanda ili tuweze kupata mbao. Hatuwezi kuendelea kununua furniture kutoka nje. Furniture zingine zimetengenezwa na takataka za mbao ambao sisi ndo tunachoma kule kwenye mipori. Mheshimiwa mkurugenzi pamoja na timu yako na meza kuu kwa ujumla, pamoja ndugu washiriki, sitaki niwachoshe. Mimi niwaombe labda kwa mwisho kabisa, tumepewa kamuongozo, nimekapitia kwa haraka haraka, kamebeba vitu vizuri sana, lakini ombi langu kwa mheshimiwa mkurugenzi, naomba sana, kuna maneno nimesoma, sasa mimi tena yani mimi ni lawyer, nikasoma ile species za miti hapo hapo usigizi ukaja. Nikasema sasa kama mimi nimekuwa hoi hivi, nafikiri kuna haja ya kufanya angalau katafasiri kadogo kakuelezea aina ya miti na Kiswahili chake. Nimesoma neno kasema pengine hapa anateseka tu, pengine hapa anazungumzia mvule. Lakini angesema mvule mimi ningeelewa. Lakini kwa sababu ameweka yale maneno ya kibiolojia, wakati biology nilikimbia nikaenda kwenye ungwini. Mimi ikawa inanitesa tu. Mimi niombe sana kama tunaweza tukapata tafasiri ya maneno rahisi kidogo, ili watu wote tukisoma tuweze kuelewa, na hata tunapoelimisha watu tuelimishe watu kitu ambacho tunakielewa vizuri. Basi niombe sana huu mwongozo tukautumie vizuri, tuwaelimishe wenzetu wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kuja kwenye hii semina. Sisi wenyewe tuusome, tuelewe, tuelimishe wengine, ili mapori yaliokuwepo wazi, ambao mtu hana uwezo wa kwenda kulima leo mahindi, akapande miti aiache mpaka atakapokuwa na muda na uwezo wa kulima mahindi, ili tuweze kuhakisha industry ya misitu inaendelea na Tanzania iweze kufaidi, uchumi wetu uweze kuifaidi ile ardhi ambayo ipo Tanzania, imekuwa tu idle, mashamba yapo tu hayana kazi. Baada ya kuyasema hayo, basi nitamke rasmi kwamba kongamano hili limefungwa, na washukuru sana kwa kunisikiliza. Labda nipende kuwakumbusha wale waliotajwa, walio volunteer kuwa waanzilishi wa kwenda kuandaa rasimu ya kikundi. Naomba wataweza tukutane, labda wabaki hapa mpaka tutapata sehemu ya kwenda kukutana kule. Naomba waratibu mtusaidie kama tunaweza kupata ile boardroom ya kule nyuma, kwa sababu huko atakapofunga tutakuwa hatuwezi kupatumia hapa. Jamani, nashukuru sana. Asante. Sasa tangaza tu. Ningeomba basi mje hapa wale ambao mme volunteer. Tunaweza tukaongelea nje, tumesimama, si ndio? Just mikakati tu michache. Nikutuka, ningeomba mje hapa wote alafu tutoke kwa pamoja. Tunawasubiri hapa na mheshimiwa rasmi. Kuna funguo zimeokotwa, tafadhali kama umepoteza funguo za kwako Kwa hiyo sio hapa, nimeutoa chooni. So ni wacha hapa. Naam.
Naam. Na wewe nichangie kidogo basi hapo. Volunteers wote. Volunteers wote. Ehe. Hiyo ya nani ya mama eh? Mheshimiwa Rasi. Volunteers wote. Tumesha fika eh?